Mashindano ya soka ya Fmk Super Cup imeng'oa nanga hii leo, huku timu mbalimbali zikiratibiwa kumenyana katika uwanja wa Nakel mjini Rongai, kaunti ya Kajiado. Mashindano haya ambayo yameandaliwa na waandalizi wakuu Bibo Yari pamoja na kampuni ya Sasabet inatarajiwa kukamilika tarehe 1 mwezi Mei, ambapo finali imeratibiwa kuchezwa. Sio, tunataka kushukuru Sasabet being our amazing sponsors. Tunataka kushukuru pia Top TV, tunataka kushukuru Ngata TV, tunataka kushukuru even Bus Radio, Domas Radio, tunataka kushukuru Coca-Cola Beverages, that's Kenya here in Africa. Tunataka kushukuru at least pia our county government. Tunataka kushukuru the stadium management, my team as well, the FMK committee. Katika mechi ya ufunguzi, timu ya JK Safaris ambayo ndio mabingwa watetezi wa michuano hii waliweza kuinyuka timu ya wenyeji kwa mabao 4-2, huku mkufunzi wao akiwasifia wachezaji wake kwa kuimarika mchezoni. Vijana wangu ni champions, kwa hivyo kila siku lose au draw inakuanga kitu mbaya kwetu. Kwa hivyo sisi tuna take game at a time, kila game tunaichukulia venye inakuja. Kiungo wa timu hiyo Tony Ndegwa, ambaye pia aliweza kufunga mabao 2, amedokeza kuwa wataweza kujituma katika mechi zijazo ili kuhakikisha kwamba wamelitetea kombe hilo. First of all, atakuwa tumejiona vizuri because imekuwa long time, kasi wengi wetu wanapiga top level. So imekuwa long time tumetrain kidogo, tumetrain pamoja. So kubondi ilikuwa different, but during our resting days lazima tusabondi kiasi. Ndio tujue kila msee strength na weakness yake. Kocha wa timu ya wenyeji Samson Odhiambo kwa upande wake amesema kuwa yale makosa wachezaji wake wameufanya katika mechi yao ya ufunguzi utarekebishwa ili kuhakikisha umepata ushindi katika mechi yao ya pili hapo kesho. Mahali tumeona mistake imefanyika, tumeziona, kwa hivyo tuenda kurekebisha. Kwingineko, timu ya Diguna itachuana na Amazon. Matasi ya Villa itakabana koo na timu ya Waves, huku RFC ikitarajiwa kumenyana na Ngong United. Timu ya Milimani itacheza na Nimatika. KYSA imenyane na RVSA. G Lions icheze na NSA. 11T's itapambana na Youngshine. Nayo Sunshine ichuane na Rongai Sports. Mechi ya mwisho ya siku itakuwa baina ya New Life ikimenyana na Achievers. Kulingana na mmoja wa andalizi wakuu Bibo Yari, mshindi atatoweka na kima cha shilingi 1,100, huku timu itakayomaliza wa pili itaelekea nyumbani na shilingi 1,050. Timu ya tatu inatarajiwa kutoweka na 1,025. The cash prize that at stake si ati ni ndogo, ni kubwa tena sana, na ni kitu ita change life ya mavijana, because 100,000 is something that actually can change a life. 50k pia as well, 25k. Yeah, that's for the third prize. Second prize ni 50k. So tunaangalia venye tunaweza change lives za vijana. Hata hivyo, B-Boy ameweza kuwarai vijana kutojihusisha na mambo ambayo hayatawafaidi, ila kuchangamkia fursa waliopewa kuonyesha talanta zao katika michuano hii. Mavijana wamesema say no to drugs. Mavijana pia wamesema say no to early pregnancies. So hata ukiangalia mafans manzejo wanajinaisi huko nyuma mbaya tena sana. Mashabiki kwa upande wao wamewarai wale waliokosa siku ya leo kujitokeza kwa wingi katika siku ambazo zimesalia. Okay, mimi nazambia wa mama wote wakuja washabikie matimu. Ukiangalia watu wanacheza ni ma players, definitely wako na watoto wao wenye wako huku, wako na wengine, wako na mabibi zao, mbona hawakuji? Si unaona mimi nimejitokeza. Wakuje tushabikie ma team bana. Huku michuano ya FMK Super Cup ya King'oa Nanga leo, matarajio ya waandalizi ni kwamba vijana wataweza kunufaika kutokana na mashindano haya. Wellington Kodek, Top TV michezo.